Mkurungenzi? Yeah. Jibu mashtaka, uko na mashtaka ya kujibu. Akiwa Mkurungenzi bana mna utiaji. Hata siwezi ongelesha msichana mwingine dakika mbili, mshaanza kunipigia makelele. Hata siku hata nimetoka nimejua jina. Oh, mmenisuluku. Kwa nini uliniacha nikaka lonely senye timona selo kwa mshikanishika? Hata huyo timo tulikuwa na yeye. Huyo timo tulikuwa tunaongelesha wasichana na yeye akatoka dakika tano. Tunagaria kwenda kuongelesha. Inawasha tire pressure. Timo alitoka tu dakika tano akaenda hapo kwa sele akarudi tukaendelea na biashara yetu. Akaangukia kamera. Mimi wakati nakuja mbele mbona hiyo kamera ikuniangukia? Why? Mwanaume ni kujitetea. Sio tuseme kamera ndio haikukuangukia. Kamera ikuniangukia. Wewe ulikuwa unafanya kazi yako. Yeah. Kamera inakuja wakati siko. Aya, sawa basi. Mashtaka imejibiwa. Imejibiwa. Mbato wa Mkurungenzi ni hatari. Nimeona hii Nairobi hata uwezi cheat na amani. Uwezi. Wanakumilia. Watakuja wajae kwa DM yangu wakiniambia zile dhambi unafanya. Unafanya huko inje.